Sasa naomba unielezee hapo kwa upana kwamba kuabudu Mungu, nilikuwa natafakari sana jana. Ndio. Nikasema ya lazima tuimbe tulicho tunaabudu. Ya ni sehemu pia ya kumwabudu Mungu, kuimba. Na siku zote Mungu anaamini katika kuimba. Kwa sababu gani? Ukiangalia instructions zote ambazo Mungu amewahi kuzitoa kwenye Biblia, hasa pale ambapo wana wa Israeli wanataka kuelekea vitani, alikuwa akiwaelekeza na kuwashauri sana waimbe. Lakini pia kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 10 na ule mstari wa 9, Biblia inasema vizuri sana. Mungu anasema kwamba mtakapokuwa mkipiga tarumbeta, hapo ndipo nitakapowakumbuka. Okay. Ndipo nitakapokumbuka shida zenu na kuwafungua. Jiminsi, unaweza ukawa kawaida sana, ukaja, ukaanza kuomba, ukarabiboshe, Mungu akasikia. Anamwambia Musa ya kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Lakini wamekaa utumwani miaka 430 na kila siku walikuwa wanaomba. Jiminsi, kila siku Mungu alikuwa anasikia. Ila kinachomfanya Mungu atende sio kusikia, ni kukumbuka. Nataka tuelewane hapo. Mungu akikumbuka anafanya. Na ndio maana Musa kila alipokuwa anaomba alikuwa anaambia kumbuka agano la mtumishi wako Ibrahim, anafanya. Okay. Ezekiel alipoambiwa kwamba jiandae unataka kufa, alienda kumwambia Mungu kumbuka, Mungu akafanya. Okay. Kwa tunachokitaka ni kumchokoza Mungu akumbuke. Kwamba mzee hapa tunaangamia, tengeneza namna tuvuke. Kwa kinachomkumbusha Mungu sana ni zile nyimbo za sifa. Anapokumbuka ukuu wake, anasema ah, kumbe ni mimi, wao watu wananielewa kwa kiwango hiki, kwa hiyo ninatakiwa kufanya. Kilichomfanya Mungu anamkumbuka Ayubu, anamwambia Ayubu kwenye sura 40 kwamba nitakuuliza nawe unijibu. Alitaka elewe Ayubu anamuelewa kwa kiwango gani. Na alipomaliza Mungu kujielezea kwa Ayubu, sura 42, Ayubu anaanza kumjibu Mungu. Anamwambia Mungu ya kwamba na alikusikia, lakini sasa ninakuona. Hayo ni maneno ya sifa. Ya kuwa wewe Mungu unaweza mambo yote ni maneno ya sifa. Anapokuwa akimwimbia Mungu, Mungu akakumbuka mateso ya Ayubu. Kwa tunaamini sana katika kuimba, na ndio kwa maana hatutowahi kuacha kumwimbia Mungu. Ndio kwa maana katika vitu ambavyo ofa imetolewa kwa watu wote ni kuimba, na kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Lakini hawezi ukasema kila mwenye pumzi akahubiri. Akafundishe madhabahuni ni kwenye kuimba. Kwa sisi wote tumepewa access ya kumwimbia Mungu, kwa sababu kuna neema ya tofauti sana. Kwa kumbe lazima tuhakikishe tuimbe ili Mungu akumbuke. Nimejifunza kitu. Amen. Nikajua unataka tunaimbaga tu naomba asikia anajibu. Unataka anakumbuka bwana. Kusikia tu kuhusu kukamfanya atende. Anasema sikio langu si zito. Hata nisiwezi kusikia. Kwa hiyo naweza nikasikia. Hata maombi ya mwenye dhambi anayasikia. Yaani kusikia, kusikia tu kwenye anasikia. Ila akikumbuka. Kukumbuka anafanya. Transforming lives. Rock TV, transforming lives.